Kuna mchezo ambayo Raila amezoea, tumeanza kuona tena imeanza. Mchezo ya kubadilisha katiba kiholela. Akishabadilisha katiba, wanaungana na huyo mtu ambaye alikuwa anasukuma awekee wa Kenya mabadiliko mabaya, na wanaanza kuovertax wa Kenya. So Raila Amolo Odinga, ingekuwa ni vizuri ungeconcentrate AU. Raila Amolo Odinga, as the leader of the opposition, you would have still pushed for the amendments of the constitution of Kenya while you are outside the government. We no longer trust you because you are calling for this kind of amendments at time you are in bed with the government of the day. Mbona mleta housing levy ambayo ni mbaya? Watu wameenda kotini mara 10. Hiyo kesi inatupiliwa mbali, lakini bado mnaenda kwa appeal. Mumefeili wa Kenya sana, mngeharakisha muende nyumbani. Ukitaka kuadvise Ruto mbadilisha katiba, anza kumuadvise aheshimu maamuzi ya koti za Kenya. Nasikia ya kwamba Susan Kihika anapanga kwenda Naivasha kuhamisha wale investors ambao wamejenga kichinjio. Kichinjio yenye ilijengwa miaka ya 70. Ati Susan Kihika anapanga waende wabomoe hiyo slaughterhouse Naivasha ili wajenge housing levy. Hiyo si ni ujinga bwana. It is so unconstitutional, and we are going to come out in large numbers to defend the investors. Mubomoe slaughterhouse yenye iko well furnished na equipments, ati mutajenga ingine, mutawajengea wapi? Na hiyo pesa mnaharibu. Mimi naona mahali kama Elgeyo Marakwet watoto wanasoma darasa ya matope, maji meingia. Simujengea hao watu shule, mwache kuharibu pesa. Ito Misa Robert Makoha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi na Nakuru County. Mwanzo kabisa, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Kuna mchezo ambayo Raila amezoea, tumeanza kuona tena imeanza. Mchezo ya kubadilisha katiba kiholela. Akishabadilisha katiba, wanaungana na huyo mtu ambaye alikuwa anasukuma awekee wa Kenya mabadiliko mabaya, na wanaanza kuovertax wa Kenya. So Raila Amolo Odinga, ingekuwa ni vizuri ungeconcentrate AU, umalizane na mambo ya AU, alafu tujue kwamba auko na chapa ndege waine kwa mawe moja. Ukisoma gazeti la The Star ya siku ya leo, unaona William Ruto and Raila Amolo Odinga are planning for a major constitutional reforms. Na hizo constitutional reforms ni zile ambazo Gen Z wamekuwa wanafanya. Wamekuwa wanasukuma tubadilishe. Zingine tulikuwa tunatumia nguvu, tunaforce na zinabadilishwa. Zingine ilikuwa tuende njia ya kikatiba kama koti. Unfortunately, koti za Kenya, judiciary inakuwa controlled by the executive. Na ni vibaya sana. Wakati tunapeleka kesi kama ya kutupa mbali housing levy, William Ruto anaweka vijana wake mbele, wanaenda wana appeal. Wakisha appeal, majudges wanakuwa threatened, outcome ya verdict ina favor upande wa executive serikali. Alafu wanafika mahali wakishashikana na Raila Amolo Odinga, wanasema major amendments in government. Hatutaki mambo kama hayo. Wewe unanunua members of parliament, wanakuwa the majority in the National Assembly. Wakishakuwa majority, unakuja unaleta mswada wa kukandamiza binadamu wa chini. Alafu baadaye mnaita atimfanyie amendment hiyo mswada. Mnakula taxpayers money, na hiyo mswada ina end up mnaonga wale MPs, tena inawafavor nyinyi. Wajinga waliisha Kenya bwana. Tumechoka na hiyo ukora ambayo mnafanya. Raila Amolo Odinga, as the leader of the opposition, you would have still pushed for the amendments of the constitution of Kenya while you are outside the government. We no longer trust you because you are calling for this kind of amendments at time you are in bed with the government of the day. Tutakuamini aje kwamba hiyo constitutional reforms you are calling for, these are genuine? We cannot believe that it is a genuine thing. So, ni makosa sana wewe mtu ambaye anakusaidia uende AU. Ni serikali ya William Ruto.
na hiyo serikali ya William Ruto ndio sasa imeanza kukufanyia kitu ambacho Uhuru Kenyatta alikuwa anakufanyia. Wale watu ambao wamechukuliwa sasa Capital hili ya Raila Amolo Odinga inakuwa kama ndio ikulu ndogo. Wakitaka kitu wanaenda kumkonsoli, sio mbaya, lakini my biggest worry is at the end of the day this government is likely to take advantage of Raila Amolo Odinga because he has been given slots of the cabinet secretaries. Alafu waweke Raila mbele, Raila lazimishe amendments zenye zitaona Wakenya wakiteseka zaidi. Kulikuwa na tetesi Ruto hata anataka kujiongeza term limit. Raila Amolo Odinga ukiona hayuko interested na kuplay role ya opposition kwa sababu huenda hataki kusimama urais tena, ambayo ni kitu mzuri maana pia amezeeka na amepigania Wakenya ya kutosha. Lakini kama anaenda AU na anaenda kwa mkono ya Ruto, tunajua kwamba Ruto hayuko genuine akisema aweka Raila mbele tufanye constitutional reforms. Hizo reforms zitafanya kama Raila ndiye ako mbele ili arudishe mkono kwa Ruto. Na hiyo ndio mambo wa Kenya hawataki. Mbona mleta housing levy ambayo ni mbaya? Watu wameenda kotini mara 10. Hiyo kesi inatupiliwa mbali lakini bado mnaenda kwa appeal. The last 4 days. Finance bill ya 2023 koti imetupa mbali. It is unconstitutional. Lakini badala rais asimame, akomunicate, aseme anaheshimu sheria ya koti. Tena rais wenu ati anaweka parliament ati waangalie waone kama wataapili ama hapana. Kama mliweka court ambaye inaact kama ombudsman, ambaye inaact kama neutral counselor between the people and the government, why then would the same court be ruling and you turn away, you ignore the kind of ruling that such a court come up with? Tumechoka. Kama mtaki court za Kenya zikue, futa majudges wa high court wote across the country. Mkishamaliza kufanya hivyo, hiyo pesa mnaibia wa Kenya, mchukue ile mngelipa majaji, alafu mwache kuovertax wa Kenya. Kwa sababu mnafanya mambo, wa Kenya wakienda kotini, kama kitu haijafavor serikali, nyinyi mnaanza kupiga koti vita. Kimani Ichung'wah anasema ni kangaroo courts. Hizo kangaroo courts zilikuwa created na Uhuru Kenyatta mkiwa Jubilee. Unatuambia nini wewe Kimani wa Ichung'wah? Alafu mnafanya mambo vibaya. Mkiona koti inaendelea kusimama na mwananchi, mnasema major constitutional reforms. Which reforms? Na mnaweka marafiki zenu wenye wako na over 1 billion utajiri ndio mnaweka katika viti za CS na vitu zingine. Mumefeli wa Kenya sana, mngeharakisha muende nyumbani. Mimi kitu moja ambacho huwa nasema, wakati mwingine afadhali ni baki peke yangu nikitetea hatima ya mwananchi wa chini kuliko niona sababu Raila Amolo Odinga ako na Ruto atiniruka kwa serikali ya Ruto na watu ambao mimi naongoza kama rais wa bunge la mwananchi. Au watu wanateseka, au watu wananiomba shilingi 50 na mimi mwenyewe sina shilingi 50. So Raila Amolo Odinga, just do what is good for the nation. Wacha kucapitalize kwa mambo ya marafiki zako ndio unaweka mbele, na saa hizi unasema unaleta mchakato wa kubadilisha katiba. Tunataka tujue hivi vipengee gani unataka kubadilisha. Ukitaka ku advise Ruto mbadilisha katiba, anza kumuadvise aheshimu maamuzi ya koti za Kenya. Akitoka hapo mwambie housing levy ni mbaya na finance bill ya 2023 imekuwa declared unconstitutional. Umwambie aheshimu uamuzi wa court. Ndio mtuambie mambo yenye mnaanza kutuambia ya kwamba mnabadilisha katiba. Wakenya hawana time, wanasikia njaa. Mnatumia pesa ambayo mnataka mwe kwa referendum. Ni the same tu, kwa sababu naweza niambia kikatiba mnaruhusiwa hayo mambo yajadiliwe kwa parliament. Hiyo parliament mshanunua members of parliament na taxpayers money. Hiyo parliament siku ya kuvote tena mnalazimishia wabunge milioni 77. Si sasa hiyo pesa mwachane nayo tu, kwa sababu mnapima Wakenya wetu akili. Nikirudi na Nakuru, Gavana Susan Kihika, wewe ulikuwa na bahati sana ukaingia kama mwanamke
kuwa gavana katika kaunti ya Nakuru. Lakini tumeona tetezi ambazo zinachukiza Wakenya kila siku, na tunaona ya kwamba umefeili Wakenya. Kulikuwa na tetezi kwamba wewe umemwachia mzee wako Bwana Sam Mburu ndiye anaendesha serikali yetu ya Kenya ya Nakuru County. Saa hizi tunasikia kuna sisi anaitwa Misa Mwaura. Huyo ndio sasa umeachia mamlaka na pesa, according to the auditor's report, pesa ya serikali ya county ya Nakuru inapotea sana. Lakini wewe kama gavana atuoni sauti yako ukisimama na private investors. Wewe umepigana na mambo ya Home Memorial Hospital muda mrefu sana. Tunakataza wewe, koti imeamrisha huyu private investor aendelee kurani business yake ya hospitali kwa sababu ako na legit license. Wewe unaambia police commandant Samuel Ndanyi, unamwambia asipeane askari waende wachunge hiyo facility. Koti imetupilia mbali kesi yako, ulikuwa na challenge the private investor, lakini bado una insist mnataka kugrab hospitali. Wacha kutumia nguvu. Sasa habari ya mjini inanifikia kwa bunge la mwananchi, nasikia ya kwamba Susan Kihika anapanga kwenda Naivasha kuhamisha wale investors ambao wamejenga kichinjio. Kichinjio yenye ilijengwa miaka ya sabini, wamekuwa wanafanyia hapo slaughtering of the animals, wakiuza. Huo ni mtaji mbadala, watu hawana kazi. Ati Susan Kihika anapanga waende wabomoe hiyo slaughter house Naivasha ili wajenge housing levy. Hiyo si ni ujinga bwana? Mtakubali governor aende Naivasha abomoe slaughter house ambayo inasavu watu wa Nakuru County? Ati wajenge housing levy yenye shatupiliwa mbali kana koti za Kenya? It is so unconstitutional, and we are going to come out in large numbers to defend the investors. Mara Keroche alikuwa na pombe yake. Wewe ulianza mpango ya kufungua kiwanda ingine hapa Ngata Nakuru, eti ili uweze kusupply pombe kama Keroche. Saa hizi watu wanachinja nyama, hujawapea kazi, unataka ubomoe slaughterhouse Naivasha atuweke mambo yako. Mara unaangaisha huo Memorial Hospital staff, umesababisha familia 300 hazina kazi. Already kuna daktari ambaye anaitwa Lagat. Lagat aliuawa ndani ya PGH Hospital. Hatujui hiyo investigation ilifika wapi, Gavana Susan Kihika. Lakini wewe una concentrate kwa mambo ndogo ndogo. Ukimaliza hivyo, ma MCS wako wanaanza kukudefend. Ama MCS mbona hawadefend hospitali ambayo ina serve the public? Awa ma MCS mbona wasidefend investors wanachinja nyama huko Naivasha? Ati wanataka wabomolewe slaughterhouse. Kwani mko na pesa mingi sana? Mubomoe slaughterhouse yenye iko well furnished na equipments. Ati mutajenga ingine, mutawajengea wapi? Na hiyo pesa mnaharibu. Mimi naona mahali kama Elgeyo Marakwet watoto wanasoma darasa ya matope, maji meingia. Simujengea hao watu shule, mwache kuharibu pesa. Na hii mashamba mumenyakuwa mingi Naivasha yenye nafanya mnataka kutishia maisha ya member of parliament wanini wa Naivasha town. Simujenge huko hizo mahousing levy sababu hizo mashamba ni za kunyakuliwa. Na muachane na shamba ambayo imehouse the slaughterhouse ya wakulima wa ng'ombe na maziwa. Susan Kihika, umekuwa na bahati, ulikuwa speaker wa county assembly, ukakuja ukakuwa senator, Mungu akakusaidia ukakuwa governor. Lakini kimwenendo vile unaendesha mambo na business of the day of the county, I can't see you coming back. 2027 wa Kenya wanaoishi Nakuru wamejua jamaa anaitwa Lee Kinyanjui. Alikuwa ni mtu mzuri sana. Hakuna project hata moja hivi ambayo naweza onyesha mwananchi wa Nakuru ambaye anaitwa ya Susan Kihika. Apart from hizi mabarabara za Kurosoi na North and South tunaonanga, ma MCS wanaenda wanachota
maudongo mahali wanamwaga kwa barabara, wanadanganya watu wa Kuresoya ati barabara zimejengwa. Wajinga waliisha Kenya bwana. Which project can Susan Kihika show the residents of Nakuru? Aseme rasilimali ya mwananchi ya fiscal year 2022-2023 ama financial year 2023-2024, pesa yenu imetumika hivi? Which track record? Project zenye ziko zote mpaka beautification of the streets of Nakuru County, the market, we still give credit to Mr. Lee Kinyanjui. Ni Lee Kinyanjui alifanya hiyo mambo, na ndio mimi naambia Mama Keroche, work hard in your oversight role to the governor of Nakuru County, so that ukimaliza hivyo, kama kutakuwa na haja utashikana 2027 na Lee Kinyanjui muweze kuondoa huyu mama yetu. Tunampenda, lakini ameonyesha kwamba ana fight watu kuliko kufanya kazi, kwa sababu sisi hatutaki mtu ambaye sio performer. Kama umeshindwa na kazi, enda nyumbani. There are so many places that you can perform. You can perform well in bed. You can perform well in your farm. Si lazima uperformie watu wa Nakuru vizuri. Thank you so much.